ni consumer juu na consume changa. Na kila boy ni enemy hakuna kuitana kaka. Mimi mwenyewe siishi maskani sababu mangaji. Kuna dogo wa crew fulani nilimchapa ikawa balaa so naishi ndani kwa ndani naishi life ya kita. Darkness hadi kwenye ta. This street a messed up. Nasema huu mta before boy ya jobe ya boxer ashajua mchezo wa kuzima taa kitandani kucheza lingala. Before msichana juu menstruation ilini napatikana already anaitwa mama. Juu jana ni moshi kijana kipata moshi kiasa na jikuta amekoma. This streets are messed up. Talent made in Kilifi, jamani. Ah. Chris Brown, pick up. Mama yangu. Wanaeleza vile bei ya unga iko juu. Unaona? Aviweza vyote vile mimi. Mama yangu, nidi awa hii ni mti. Wapikalele Kilifi batale. Yes, yeah, wewe makoka jamani. Wewe wakimaliza ni mimi na magwaya. Bas, njoo saa hii ni kuonyeshe. Niko huku pande mwingine. Okay. Mimi na wewe. Waziri, hizi ndo talanti ambazo zimewafanya kina Chris Brown, kina Diamond, kina nani. Wana magwaya. Wana wamesupportiwa. Kilifi tukisupport hawa vijana tunaenda mbali. Angalia kazi. Inaweza wakwaya hii. Rubi yuna nyumbani. Rubi anafunjika hapa kiundo. Rubi kandizi. We. Uyo sasa ndo mimi sasa. Amenyongwa. Jameni. Mwanani wewe suko api Yesu wangu. Leta nimshikie bro. Itaenda na upepo leze nimshikie. Aya, Chief Naftali anapenda vijana, anapenda talanta. Na anakwambia. Na nakwambia Chief Naftali zamani alikuwa akidance namna hii bwana. Alikuwa mkali sana. Alikuwa mkali kwa kipande kije. Acha. Chief bwana. Usimpe adabu. Chief. Chief. Ngoja. Chief pende bwana. Wewe umechukua pesa wewe. Kuna kitu ambacho anakuelezea youth for green skills. Yani kwa Kigiriama, county ya Kilifi